Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ama CAF Women's Champions League semi-final ya kibabe sana, maikiwa ni hatua ya nusu finali kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuingia kwenye hatua ya finali. Na moja kwa moja mchezo ukipigika vikali sana pale nchini Morocco, kati ya Simba Queens kutokea nchini Tanzania zidi ya Mamelodi Sundowns FC kutokea pale nchini Afrika Kusini. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana, ambapo leo hii ikiwa inapigika, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ama CAF Women's Champions League kwa msimu huu wa 2022. Je, ni Simba Queens watakaweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya finali, ama ni Mamelodi Sundowns FC watakaweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo. Tunaamini kwamba kuna mengi sana tutashuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo pale dakika 90 itakapoweza kumalizika. Lakini hadi sasa mechi imekuwa na ushindani mkubwa sana. Tunafahamu ya kwamba uwezo wa Simba Queens ni moja kati ya timu ambazo za wanawake zinawakilisha vizuri sana, hasa kwa kanda wa CAF, na huku pia wakiwakilisha vizuri sana, wakizidi sana kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia nembo ya Simba Queens. Leo hii wakiwa hapo na kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana ili kuweza kufanikiwa kupata ushindi hata wa goli moja, ili waweze kusonga kuingia kwenye hatua ya finali, kwa sababu itakuwa ni rekodi ya kipekee sana. Lakini pia tukurudi kwa upande wa Mamelodi Sundowns FC, ni moja kati ya timu ya wanawake inayotisha sana hasa kwenye soka la Kiafrika, lakini pia tukitazama hasa jinsi ambavyo wakiwa wana wachezaji wazuri sana. Leo hii wakiwa wanapambana, wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri ya kuweza kuingiza kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ama CAF Women's Champions League kwa msimu 2022. Asanteni, kwaherini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.